Tuelekee huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwani rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi ameahidi kufanya kila awezalo ili kuvunja mkataba kati ya serikali ya Rwanda na Umoja wa Ulaya wa Jumatatu iliyopita kuhusu mkataba wa ushirikiano kuhusu mali ghafi. Tshisekedi ameionya ama ameuonya Umoja wa Ulaya kwamba unaweza kusababisha umoja huo kuhusika katika vitendo vya wizi wa madini. Kulingana na rais Tshisekedi, Rwanda inaiba madini aina ya tantam ama coltan kutokana na shughuli zake za uporaji mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia vita vya M23, madai ambayo yamekuwa kikanushwa na Rais Paul Kagame wa Rwanda. Taarifa zaidi na mbele Chimsushi. Katika mkutano wa vyombo vya habari, rais wa DRC Tshisekedi alilaumu nchi jirani ya Rwanda na Umoja wa Ulaya kwa kutia sahini mkataba ushirikiano kuhusu mali ghafi kati ya Rwanda na EU. Tshisekedi aliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwekea vikwazo Rwanda kwa kupora madini kutoka mashariki mwa nchi yake kabla ya kusema kuwa Rwanda na Umoja wa Ulaya ziko hatarini kuhusika katika kitendo cha wizi wa mali ya Kongo kupitia ununuzi wa madini toka Rwanda ambayo yanaibwa Kongo. Tshisekedi amesema kama atafanya juhudi zake zote ili mkataba huu wa ushirikiano kuhusu mali ghafi uvunjwe. L'Union européenne, j'espère. Tunachoamini ni kwamba Umoja wa Ulaya hauwezi kucheza mchezo huu mbaya. Nimepokea ujumbe kutoka kwa baadhi ya mabalozi wa umoja huo ambao wamenihakikishia kwamba walipinga mkataba huu na nchi zao haziukubali. Upande wetu wa DR Congo tutatumia njia zote za kisheria na za kidiplomasia ili mkataba huu ufutwe. Faire annuler ce MOU qui a été signé. Kulingana na Rais Tshisekedi, Jumanne ijayo atakutana na Rais wa Angola Joao Lourenço, mpatanishi wa Umoja wa Afrika katika mgogoro kati ya DRC na Rwanda, kabla ya Lourenço kukutana na Paul Kagame. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo umeendelea kuzorota tangu kuzuka upya kwa kundi la M23 ambalo kwa mujibu wa serikali ya DRC limeungwa mkono na serikali ya Rwanda, madai ambayo Rwanda inakanusha. Naam. Taarifa mbele Chimsoshinda tupeleka moja kwa moja kwenye gumzo ambapo makundi zaidi ya 100 ya kivita yamejikita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo Umoja wa Mataifa unasema watu milioni 6.9 wamehama makazi yao kutokana na vita na hali ya usalama inazidi kudorora kila uchao. Katika gumzo asubuhi hii tunahoji nini kinapaswa kufanywa ili kupata suluhisho la kudumu kwa mzozo huo. Awali mwenzangu Ron Cliff Audit amezungumza na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia ya kimataifa Gordon Gondi, pamoja naye ni Dr. Nico Demas mtafiti kutoka taasisi ya Institute for Security Studies ya jijini Nairobi. Kwa aina ya mgogoro kuwa na washiriki wa kada mbalimbali na kutoka maeneo mbalimbali, wanapelekea mgogoro huu kuendelea kuwaka moto na kukosa suluhu ya moja kwa moja, jambo ambalo linakwamisha jitihada za kimataifa za kuutatua. Swali hili nitamuuliza pia Dr. Nicodemus Minde. Kwa mtizamo wako Dr. Minde, tatizo lenyewe liko wapi? Tatizo hili lina nyanja mbalimbali kama mzamba vyosema, kuna sehemu za ndani pamoja na nje ya kimataifa, kwamba kuna mzozo huu unaangaliwa kwa sana sana, kuna wale actors wa ndani pamoja na wale actors wa nje, yani wale wahusika wa nje. Kwa sasa hizi actors wameshindwa kuangalia ni kwa nini mzozo huu umechipuka. Unaweza kuangalia kwa njia tofauti. Kwa mfano, kuna madai ambayo yanatokana na M23 na kuna madai ambayo yanatokana kwenye serikali ya Kongo. Hakujakuwa na kama uhusiano wa kutaka kujua kwamba mwingiliano wa haya madai mawili tunaweza kufikia wapi katikati ili tuweze kutatua. Wacha nirudi kwake Godwin Gonde. Tunapozungumzia watu kutoka nje, katika wiki za hivi karibuni tumeona maandamano kadhaa, na maandamano haya yameelekezwa kwa mabalozi ya mataifa ya magharibi ambayo yako ndani ya Kongo. Hawa wana mchango gani katika vita hii? Mabalozi kazi yao ni kuwakilisha serikali, kuwakilisha wananchi, kuwakilisha mkuu wa nchi pamoja na mataifa yao katika nchi husika. Sasa wao ni wajumbe moja kwa moja, kwa sababu wao wanachukuliwa kama ndio custodians au washikaji wa amani ya eneo husika. Kwa maandamano yanapopelekwa kwao ni kwa sababu wafanya maandamano hawaoni jitihada za mataifa hayo katika kuisaidia Kongo kutengamaa. Badala yake wanaona kama mataifa hayo either yameipa kisogo au hayaridhishwi kabisa na hali ya Kongo, kwa hiyo wameamua kufanya mambo mengine zaidi ya lile ambalo limewapeleka pale. Kwa hiyo wanajitahidi kuwafikishia ujumbe, lakini kuiamsha jumuiya ya kimataifa iweze kujua kwamba wakongomani wanachoka na wangehitaji kuona msukumo kutoka nje katika kuwasaidia wao kutengeneza amani ya kudumu. Bila shaka msukumo huo kutoka nje unaweza kuwa unakosekana, na namuona Dr. Minde pale akitikisa kichwa kukubaliana kabisa na
matamshi hayo. Lakini mtu atakuwa anajiuliza vipi kuhusu wakongomani wenyewe ndani ya Kongo. Dr. Nicodemus Minde, kwa mtizamo wako tena, je, wanasiasa, wafanyibiashara, viongozi wa kidini ndani ya Kongo wamefanya jitihada zao zote katika kuhakikisha kwamba amani ya kudumu inapatikana kule mashariki? Nadhani ni ukweli kwamba kukitizama kwamba kumekuwa kuna madai kwamba bila shaka kuna ripoti nyingi za Umoja wa Mataifa, ripoti kutoka kwa mashirika ya kikanda kuonyesha kwamba kuna mwingiliano mkubwa wa nchi jirani ya Rwanda ambayo kwa kiasi kikubwa wanaonekana kama kufadhili waasi M23. Lakini ukiangalia ni kwamba wanauliza wao kwa moja kwamba ni kwa nini wananchi wa serikali ya Kongo yenyewe wameshindwa kabisa kutatua mzozo huu, kwamba wanajeshi na vyombo vya ulinzi kwa nini wameshindwa kuangalia kwa ndani, licha kwamba kuna hizi taarifa na minongono kwamba kuna mwingiliano kutoka nje. Bila shaka ni madai ambayo Rwanda imekuwa ikikanusha tena na tena kwamba hawahusiki na kundi hili la M23. Lakini kando na kundi hili la M23, Gonde, kuna makundi mengine mengi tu ambayo yamechipuka kule mashariki mwa Kongo. Na mtu utakuwa anajiuliza ni kwa nini kuchipuka kwa makundi haya mengi ya watu wenye silaha ambao wote wanataka kuipiga vita serikali na kupiga vita jeshi. Kongo ni nchi tajiri, ina utajiri mwingi ambao nchi nyingi za Kiafrika hawana. Na kwa sababu serikali ya Kongo haijatengamaa kiasi hivyo kuweza kujisimamia kwenye swala la ulinzi wa nchi nzima, kwa hiyo vikundi vya watu wachache ambao wanajikuta wana madhaifu au wana matatizo fulani wanaweza kuunda kikundi na kuanza kuleta mushkeli katika eneo fulani. Sasa tunaona vikundi viko zaidi ya 100 vinakuwa na kukamata eneo na kuweza kuchimba dhahabu, madini mengine, kuuza, vinatajirika katika muktadha huo. Lakini hii M23 yenyewe inaonekana kuwa na nguvu zaidi ya vikundi hivi vingine vyote kutokana na matendo inayoyafanya, kutokana na support inayoipata kutoka katika mataifa mengine, au kuwa na watu ambao wanaweza kuisupport katika jitihada zake za kuweza kuidhuru Kongo. Na ndio maana tunakiona kinakuwa na tunasema na nguvu kuliko vikundi vingine ambavyo havisikiki sana. Dr. Minde, kwa mtizamo wako sasa, baada ya hali yote hii ambayo tumeitaja, upi mchango wa raia wenyewe katika kuhakikisha kwamba amani inapatikana? Nadhani tutakuwa tunawaonea sana raia wa Kongomani kwamba tunasema juhudi wao wafanye nini wakati wao wamepiga kura na wamechagua serikali ambayo ina kila namna ya kutaka kuwalinda na kuleta usalama. Kukumbuka wakati wa kampeni serikali ama wakati wa wale candidates wanapiga kampeni wakisema kwamba lengo lao kuwa ama kampeni yao kubwa na promise yao kubwa ni kuleta ile amani pamoja na mshikamano na kutuliza hali ya vurugu kwa mashariki mwa Kongo. Gonde, kwa mtizamo wako sasa, hali inapokuwa hivi, turudi nyuma kidogo, miaka miwili mitatu iliyopita, mkutano wa kwanza wa Nairobi ambao ulileta matumaini makubwa chini ya uongozi wa rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, kundi la M23 liliwakilishwa katika mkutano ule katika meza ya mduara pamoja na serikali ya Kongo. Lakini miaka miwili baadaye inaonekana hakuna matumaini. Je, ni muda watu warudi tena kwa ile meza ya mazungumzo? Mazungumzo, audit, ni kitu cha msingi katika kumaliza mgogoro, kwa sababu hata mkipigana mwisho wa siku mtakaa chini mtazungumza. Lakini tushaona kauli mbalimbali ambazo mheshimiwa rais Felix amezitoa kukataa kabisa kwamba hata hitaji tena kufanya mazungumzo, na badala yake anaweka nguvu kwenye jeshi la Kongo katika kukabiliana nayo. Njia za kidiplomasia ni za msingi, ingawa kama zitashindwa basi vitisho au matumizi ya nguvu ya kadiri inaweza kutumika katika kurejesha amani, lakini bado tunaamini katika nguvu ya majadiliano. Jambo kubwa la majadiliano ni kuhakikisha kwamba madhara au madhila yanayosababishwa na vita yanaweza kukontroliwa au kupunguzwa, na kwa sababu yakitokea hivyo wanaoathirika zaidi si hao wanajeshi wanaopigana, bali raia au mkongomani wa kawaida wa chini.